Kwamba kwanza kufanya usafi ni jambo la kila siku, ili halistahili kusubiri siku ya mwisho wa mwezi. Na tunasema na tunaelimisha kila mara kwamba watu wawe wasafi katika maeneo yao. Na hata baada ya kufanya usafi, bado tuna nafasi sisi kuweza kupita katika maeneo mbalimbali na kukagua maeneo ambayo ni machafu. Sasa yale ambayo tutakuwa tunabaini kwamba bado ni machafu, ndio tunastahili hata kuweza kuchukua hatua hata baada ya ule muda wa saa 4 au saa 3 ambao tulikuwa tumeweka. Zoezi liendeshwa kwa mafanikio makubwa, ikiwa ni kufanikisha lengo la kuelimisha na kusimamia jamii katika kufanya usafi katika maeneo yao na kuondoa taka zilizokuwa zimezalishwa katika mitaa na makazi katika shughuli mbalimbali. Viongozi na watumishi wa halmashauri ya manispaa waligawanywa kusimamia katika maeneo mbalimbali, hasa katika kata 12 za mji halisi. Na maeneo ya kata pamoja na vijiji vilisimamia na viongozi wa kata pamoja na vijiji walioko katika maeneo hayo. Hayo ni yale maeneo 9 ambayo nazungumzia, ambayo yako nje ya mji halisi. Aidha, watumishi kutoka katika ofisi ya katibu tawala mkoa Rukwa, katibu tawala wilaya Sumbawanga, walipangiwa nao kusimamia katika maeneo kama vile Katandale. Miongoni mwa kazi zilizofanyika ni kusafisha mifereji ya maji ya mvua yenye urefu wa jumla kilomita 10 katika eneo la mji halisi la manispaa ya Sumbawanga. Pia katika kazi nyingine zilizofanyika ni kuzoa taka zilizokuwa zimezalishwa kwenye maeneo mbalimbali ya makazi na sehemu mbalimbali za umma. Na jumla ya taka takriban tani kama kati ya 60 na 70 zilizolewa na kupelekwa eneo la dampo. Pia miongoni mwa kazi zilizofanyika ni kufanya uelimishaji na usimamizi wa usafi katika kata na mitaa kwa kushirikiana na jeshi la polisi na viongozi wa taasisi mbalimbali na viongozi wa kata pamoja vijiji na mitaa. Changamoto zilitokeza. Katika changamoto hizi kulikuwa na changamoto kadhaa zilizoweza kujitokeza katika utekelezaji wa zoezi zima la usafi. Miongoni mwake ni baadhi ya wananchi bado hawako tayari kutekeleza sheria hii ya usafi wa mazingira, wanaona kama kitu cha kuwalazimisha. Hivyo ililazimika nguvu kidogo kuweza kutumika, wakati mwingine kuwakamata na kuwapeleka kuwapa adhabu ili watii sheria hii ya kufanya usafi katika maeneo yao kwa muda ulioelekezwa kisheria. Baadhi ya wananchi na taasisi kukaidi agizo hili la usafi kwa kufunga ofisi au kufunga biashara zao na ama makazi yao wakati wa usafi na kutoweka, na baada ya saa 3 asubuhi hufungua biashara zao na makazi yao wakiacha maeneo yao yakiwa machafu. Pia tuliweza wasaka na kuwakamata wale wote walioonyesha kukaidi agizo hili na kuwatoza faini. Wengine walisubiri kufikishwa mahakamani, lakini mpaka tarehe hii ya leo ambayo tunazungumza, nadhani wale wote ambao walikuwa wamekamatwa waliostahili kupewa adhabu wamepata adhabu ya kulipa faini ya shilingi 50,000 kwa kukaidi kufanya shughuli za usafi. Lakini kulikuwa na watu wengine kati ya hao ambao walikuwa na sababu mbalimbali kama 20 walisikilizwa na kupewa ruksa kuendelea na bila kupata adhabu. Watu hao ni wale ambao walikuwa na safari za lazima, wengine walikuwa wanaenda kuangalia wagonjwa na wengine walikuwa wanaenda kutibiwa. Kwa hiyo hekima ilitumika kuweza kubaini watu kama hao. Lakini kwa jana ile tulikuwa tumeacha watu 8 pale rumande wakisubiri kupelekwa mahakamani, lakini mpaka kufikia siku ya leo hakuna mtu ambaye atakayekuwa amepelekwa mahakamani kwa sababu wote wamelipa fine. Na niseme kwa kifupi tu kwamba lengo letu sio kuwatoza fine, japokuwa fine iliyokuwa imetozwa kwa watu wote wale 114 ilifikia milioni 4,300,000. Hizo ndio pesa ambazo zinapatikana kwa wale ambao walikuwa na kaidi.
na walilipa kwa sababu walibaini kwamba walichokuwa wamefanya ni kosa. Jua halmashauri na mpango gani katika kuhakikisha maeneo yote mawili ya biashara na makazi yanakuwa safi katika wakati wote? Ya, ni kweli hilo na sisi tumeliona, japokuwa sheria imesema kuanzia saa 12 watu wajiandae waende katika haya maeneo, saa 12 mpaka saa 3 au saa 1 mpaka saa 4. Lakini pia sisi katika kikao chetu cha asubuhi hii ya leo, tunakuwa na kikao kile cha morning prayer, tumejaribu kulijadili. Tumeona kwamba limeleta usumbufu kidogo, kwa sababu kuna watu ambao hata mimi binafsi walikuwa napiga simu ya kwamba walikuwa natoka katika maeneo yao ile saa 12, imefika saa 1 on the way kwenda katika maeneo ya utekelezaji wa hili zoezi, wamepata either wamepata vikwazo njiani, kusimamishwa na kuulizwa na hivi na vile, na wengine ambao hakujieleza kwa ufasaha, pengine wapo ambao wamepigwa faini. Lakini hili sisi tumeshaliona na tumeliangalia kwa kweli, tunalifikisha mbele ya kamati kuu kwamba hili swala sio kama la halmashauri peke yake, ni la kimkoa na la kitaifa. Na kama maagizo yalikuwa ni kuanzia saa 12 mpaka saa 3 au saa 4 na vyombo vya usafiri visitembee, basi na kwa kuwa tumaliona kwamba hili ni sehemu ya kikwazo, halitoi nafasi ya mtu kushiriki kwa ufanisi, tulitolea maelezo katika ngazi za juu zaidi, ili kusudi tuweze kutoa ile relief ya watu kuweza kusafiri kwa kutumia vyombo vyao, kwa kutumia vyombo vya umma, ili wafike katika maeneo ambako wanastahili kwenda kufanya usafi. Kufanya usafi na wengine urudi hata nyumbani. Kwa sisi tunataka watu wote wapate elimu kama ambavyo tunawaelimisha. Sasa wale ambao wanashindwa kuelimika, basi tunawachukulia hatua. Na nadhani ni shahidi katika kuna makosa mbalimbali ya kawaida ndani ya jamii. Lakini kila siku wanaelimisha watu, lakini bado kuna watu wanakosea. Kwa sisi kwa sasa hakuna takataka ambazo zinatapakaa au kuzagaa kama hapo awali. Na unaweza kutembea na lori mpaka yani mpaka baadhi ya masaa au kwa masaa fulani, yani unatafuta yale marundo ya takataka hizi unazipata, lakini sio kwa mrundikano kama ambavyo pale awali takataka zilikuwa zimezagaa katika mji. Hiyo ni moja ya njia ya mafanikio, na sisi wenyewe tunajitahidi badala ya kusubiri siku ya usafi siku ya mwisho. Lakini kama halmashauri tuna utaratibu wetu ambao tumepanga ratiba ya kupita kata, amini kila mtaa. Kwa mfano Katandala ina siku yake, Izia ina siku yake. Kwa hiyo tuna lori ambalo linapita wakati tuna malori yako mazima na tuna mafuta ya kutosha. Kwa hiyo tunahakikisha kila siku lazima malori yamepangiwa katika maeneo ambapo yanakwenda kusomba uchafu na kupeleka katika maeneo yanakotakiwa kutupa au kuhifadhiwa.